Aikari na ozori ya makite mukira-ini wa farafara ya kuma Kirigiti guthii Ruiru mario na mweri umwe tu makorwo mamomorete na kweheria indo ciao. ARIA mategukorwo mathikire notithi ino irerekereirio ni murugamiriri wa ruhonge rwa waki wa farafara rwa KENHA engineer Grace makirutirwo mukana wa mamomorerwo. Hatutakuja usiku kubomoa. We shall come during the day. Kwa sababu hatukuzi mtu kwake, tunamfukuza mtu kwa chamba ya serikali, yenye serikali imetumandate kufanya nini? Kuangalia. So kitu tunafanya kwa hii barabara, tunataka to improve this junction, ndio kuanze kuwa na hiyo congestion. Na hatuwezi fanya hivyo, tukiwa na malori zinapakingi hapa, hata tukikuja kupima the width, it is a big task. Oo, arekumana na mufago wa thirikari wa kwarara mia na kugashirithia farafara eno. If you need our survey to confirm the koni yako imefika watu, especially wale watu wako kwa front row, our survey is here, we have the entire survey team hapa. We can call you, unaweza tuita tukuje na tukue na a land survey from Kiambu. Ndio tunafanya joint verification, so that tukieka hiyo mpaka pale, itakuwa nikizwa, itakuwa na distance. Ugoku ARIA makite jirainye shia mae, ARIA monere iria mae mage komitaro ini ya farafara na joe ini makirutiru mukana. Maafitha account ya Kiambu ni morote toni gukorwo makiheana marua mawaki matekweda kumenya korea korako. We have waterways that are defined and they are very clear even in the map. Lakini watu wamekuja, wamejenga, wameziba. Unajua sasa ukituambia tutembeze maji kutoka hapa mpaka Kiuriva, it is almost impractical. Because the levels might not allow, na maji ya ipandangi mlima. Mukana ugeni kureo jori ya sekta ini ya ukuyu wa mirigogo kirikana ni maraku wa mirigogo kira githimi, na ugu wa kushogiriri ya guthoka kwa farafara na ihenya. Transporters wako hapa. It is very clear ile kiwango ya mzigo unafaa kubeba. Kwa sababu hakuna haja, serikali itengeneze barabara na pesa mingi. Alafu wewe as a single transporter, ndio una overload the same road. Mobuge waki ya buwa idhaka mashua akioria maafitha KENHA gutigirira ni mekira metro ya farafara hakuhi na madhukuru. Kugitira shiana kumana na mitino ikoreto ekioneka woku wakioria muigigo itikira kunyitanira na KENHA. Tulekiwa pale na watoto ndio wale, watoto unajua nasao, wanakimbia, wanatoka kwa barabara, na wanagongo waneta gongo na gari. Kwa hivyo mimi ningeomba, tapadhali hapo tuweke kwamba. Ojori ARIA mekuhutio ni waki uyo makiotogiria ede makihoya moni okuria magirutira wera. Weterera tone ole magwika no no turie twetherwa handu tungithie tondu riu thue kumanagia na riu ni ngaragu ya twerekera. Turikari ni twakena muno kuigwa ati faraito ni kwagira na ni njoi ni ku reduce ginya accidents iri kore to ikihaneka na makiria haria gitei. Kameme TV githie na bere na kukuguriria maria maregari ura kaunti ini ya Kiambu jitagwo wajiko.